let me start by congratulating the government of Tanzania on the very recent upgrade of country's sovereign credit ratings by Moody's. Three important takeaways from today's conversation. The first is that there is a link between credit ratings and development finance. The second takeaway is that Tanzania is already doing wonderful things to build capacity to engage credit ratings agencies to ensure that the country is rated fairly. Third major takeaway is that the progress in Tanzania could be transformative across Africa. Matarajio yangu ni kuwa watendaji katika taasisi mbalimbali za serikali wataweza kuchukua yale ambayo wamejifunza hapa na kuweza kwenda kupelekea wenzao na pia wale wanaofanya maamuzi katika nafasi mbalimbali na kuweza kuwashirikisha kuonyesha kuwa kuna umuhimu wa sisi kama taifa kuangalia mwelekeo huu mpya.